Napeana? Ali, ali. Napeana? Tunapima na kila. Hilo akakuota, akakuota. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Op kila moja, kila moja akufiti kabisa, yani akufreshi. Fresh barida, umu hapa ndani. Kabisa kabisa, so tunaona siku ya leo ya kwamba yule the Pluto, na kila mmoja anatambua the Pluto by the the Pluto mwenyewe ameweza kunyoa by the nakumbuka by the last time alikuwa amenyoa, so naweza itanika kirudio. ameamua zile dredi aziangushe yani na tunaona pale by the last time by the alipeana sababu mbona ameweza kunyoa. Kwa sababu alikuwa amepromisiwa ile 1 million akapewa ile 1 million. So sasa hii tunaona kwamba nika another 1 million ime come through. Ingine by the ni kama ime come through yani. Na sijui ka director uko na hiyo clip ya last time director ili uweze kutuchezea. Hiyo yenye ilikuwa last time, but before that ukitafuta ya director ndio hiyo, sijui kan ndio hiyo ya. So tunaona pale Felicity ndiye ameweza kumnyoa. Felicity this is inachukua moja random yenye imekatwa in the Pluto kitueleza pale. So Felicity ndiye anamnyoa. Naona. Alafu tuongeze kutoka hapo. That is 48. Yeah. But wrong, this is 48 centimeters. Can I add that? Kumbuka the Pluto by the ana was ready by the. Ameza so si kama kawaida tuko pale kwa komenti pale kuangalia watu wasemaje. Mwingine anasema mimi nataka kuzinunua, hebu tuambie uuza moja pesa ngapi ili nifanye hesabu. Mwingine anasema na feel fit kabisa, ala yuko ni alikuwa anataka anyoe. Mwingine looking so good, mwingine with or without you still look good. Mwingine anasema you get it 1 million. Mwingine anasemaje you look good and new haircut. Sawa ala akona haircut. By the akona haircut, at least we have a new the Pluto fatherhood. Mwingine anasema enyewe kamtoto kako karibu come through kapate daddy ana dredi. I wish you know how you look good without dredi. Sawa. Mbu mulikuwa mnadaya the Pluto anyoe. Nitamwambia. Mwingine anasema I know is another 1 million. Mwingine anasema aje mtoi ataki kuona dread fail, is that craving? Ati fail dio. Wa hii ni noma sana. Ati fail dio akona hizo ma cravings. Mwingine anasema fail. Mwingine ametag the Felicity pale. Nikatie hapa babe. Pluto. Unaona mali unafikia hapo mbele kidogo. Mtu asema hivyo. Gina asemaje Pluto you look good, nice haircut. Gina asema Pluto looking nice with a new haircut. Mwingine asema I swear you look good together. Gina asema we are back together. Anakata kibe. Gina asema Pluto looking nice with the new haircut. Nikuwa nadhani kani hairstyle maze. Haircut looks good. Mwingine anasema the Pluto pongezi sana. Mwingine anasema with or without dread you look good. Yep. Mwingine anasema short hair. Mwingine anasema oh yes, sasa fella atakuwa na kudistruct na nina vile ni mchokozi. But according to me all you look good. Mwingine anasema aje nawapenda tu sana. Mwingine anasema looking good. Mwingine anasema easy dready niuzie itakupatia ile 1 million. Mwingine anasema tag huyo madam come through.
madam very soon analetwa kwa show Fagiria TV noma. Inasema mwingine ametag pale Fagiria TV mazi, inasema karibu tupate ka Pluto mdogo, congratulations. Mwingine anasema ati the Pluto mdogo, inasema always looking good. Mwingine anasema baba sasa hivi unakaa baba. Mwingine anasema aje uko shy ukiambiwa you look neat, you look good. Mwingine anasema aje you are looking smart. Mwingine anasema aje saa hii ni cravings are fail. Mtu huyu ataki dread, give them to me, I will return them again. Ukizidai mwingine anasema you look good, you look dope. Mtoto akikuja apate baba ana dread. Mwingine anasema how can you keep all that mzigo na kilos in your head? Sawa. Mwingine you look nice and neat. Mwingine anasema I like it, I like it, naipenda tu sana. Mwingine cute. Mwingine anasemaje watching from Greenland. Roido kuna kuwa na Greenland. Mwingine anasema nimekumbuka kitu moja. Nikienda hivi saloon itaenda kupigishwa duru sawa sawa. Kwani hizo vitu ni chungu. Mwingine anasema you look good together. Mwingine anasema and the game is about 2-1. Mwingine anasema sasa huyu die daddy and mwingine anamwambia aende adai basi. Si ile day ya kukufa, ile day ya kuweka ile ya kichwa ile ya rangi. I pray one day pia utoe tu hizo earring. Huyo ni mmoja anasema hivyo. Mwingine anasema you look good together. Mwingine na imagine majangi akinyoa dread. Ala. Majangi atakaje by the way akinyoa dread maze? Na dela pale. Mwingine anasema niko among the short air sawa, another prado ina come through. Mwingine anasemaje fail venye amenyoa hiyo atapatiwa prado. Pluto si uni gift hizi dread zako kama fani wa sanitization sawa. Mwingine anasema you look even younger. Hizi comment by the way zinakuwa mingi sana yani. Pluto usoma zote kweli. Mama yupi alifulizwa mita moja this round. I can confirm now you are Isabina Che guy. Pisikie huyo asemaje. You look wow, unakapo kinyoa na pia ukiwa na dredi unakuanga always smart. Pluto si unisambazie kama kimon. Ai, huyu naye anataka kutumia mukimo. This shit is about to go down. Tunapima na kila. Hilo akakuota, akakuota. Hey, why do we have here then? Yo. Boom! Ndio hiyo manyoya sasa. Watu wangu. Yo.